Kwa jina naitwa Francis, coach wa Franyo Youth Club. Na race tarehe 24 mwezi wa 7. Watu wa Nairobi, Eldoret, Iten, Nakuru, Malindi, Kilifi, Mombasa, dunia mzima, tunawakaribisha nyote. My name is Mary Nafula. We've organized this race in conjunction with the Dear Diary Initiative in order to raise funds for various charities. We welcome all. The race will be in Kilifi.